katika masala ya kuwa wakweli pamoja na watoto wetu na kuwafundisha watoto ukweli ni swala muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Mtume anasema as-sidqu la yakunu fi shay'in illa zana. Ukweli hautokuwa katika kitu isipokuwa ukweli huo utakipamba hicho kitu, maana kitakuwa kizuri eh? Kwa hivyo ukweli, mtoto hawezi kuwa mkweli, tena hawezi kuwa mkweli kamwe kama watoto wazazi wake wawili wana tabia ya kuongopea. Sema hata mapenzi, mtoto akiona kuna mapenzi, kuna mahaba baina ya baba na mama, ameshajifunisha kwamba kuna kitu kadha katika nafsi yake. Kwa hiyo ataeneza mali. Ikiwa kuna huruma, huruma itaonekana. Ikiwa kuna ugumu, ugumu utaonekana. Vile vile ikiwa kuna uongo, uongo utaonekana. Ikiwa kuna ukweli katika nyumba, ukweli utaonekana kwa watoto wako. Kwa hivyo mtoto atapoona kwamba wazazi wanaongopea,